Uhali gani ndugu mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 4 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tuanze utabiri wetu kwa kuangalia hali ya mvua kwa saa 4 zilizopita. Mpaka kufikia saa 3 asubuhi ya leo, ni maeneo machache ya nchi yameweza kunakili mvua kama inavyoonekana kwenye ramani yetu. Hali ya anga ni kama inavyoonekana kupitia picha satellite. Upungufu mkubwa wa mawingu unaendelea kuonekana katika anga yetu. Hali inaashiria kupungua kwa mvua katika maeneo mengi nchini. Usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba katika maeneo yote ya nchi kuna hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho tunatarajia katika maeneo ya pwani ya kaskazini kuna hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Upepo wa pwani unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutokea kusini mashariki, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, vipindi virefu vya jua na makavu kwa ujumla. Hali kama hiyo tunatarajia katika maeneo ya kanda za Victoria, kasoro mkoa wa Kagera ambao tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi katika maeneo machache. Upepo katika ziwa Victoria unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutokea kaskazini. Mawimbi makubwa yanaweza kufikia kiasi cha mita 2 yanatarajiwa katika ziwa Victoria. Hivyo mamlaka ya hewa inashauri watumiaji wa ziwa Victoria kuchukua tahadhari. Magharibi mwa nchi tunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, vipindi virefu vya jua na makavu kwa ujumla. Hali kama hiyo tunatarajia katika mkoa wa Rukwa na Katavi. Maeneo ya katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, vipindi virefu vya jua na makavu kwa ujumla. Hali kama hiyo tunatarajia maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma. Pwani ya kusini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Upepo wa pwani unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya bahari katika pwani ya kusini inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa makubwa. Tumalize utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu na vya chini vya joto katika baadhi ya miji barani Afrika. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 39 katika jiji la Khartoum nchini Sudan. Kufikia hapo kutoka mamlaka ya hali ya hewa tuna la ziada, tunakutakia utazamaji mwema vipindi vijavyo na usiku mwema.